Nina Muyore, Atapore, Tomore, Nekariato. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Aya. Aya. Abandi mami ndo mbuya mwere. Mbuya mwere na hende. Asante ni sana. Tuna furaha tele. Kufika tena hapa siku ya leo. Mimi nikikuja hapa nimekuja nyumbani. Kila mara kwa mara nikifika mimi najihisi nyumbani sana. Sasa huyo kijana wenu, Barongo huyo, ni mtoto yangu. Yeye ni rafiki ya kijana yangu, anaitwa Raila Odinga Junior. Na walikuwa wanafanya pamoja naye kwa kampuni yangu moja ya mafuta. Baadaye sasa yeye akaingia kwa siasa. Lakini yeye vile vile ni mhandisi, engineer kama baba yake. Kama baba. Amesoma katika chuo kikuu cha Nairobi. Pale nilikuwa mimi nafundisha huko kama mwalimu. Na nilipoenda kule, akaambiwa hii ndani ya bara huko, laboratory hii, inatengenezwa na baba. Na ina bado yuko huko mpaka siku ya leo. Sasa, ameingia kwa siasa, nimefanya mzuri sana kwa kumchagua hii. Mimi niliweka yeye katika kamati ya bunge ya stima. Energy committee. Anafanya kule, nikamwambia peleka stima nyumbani. Siameleta? Sianaleta? Hiyo kwa sababu niliona yeye ni engineer na anajua kazi ya uhandisi. Kwa sababu nikaweka yeye pale. Asante sana kijana wangu. Sasa, Simba huyu, Simba Arati. Tumetoka naye mbali sana. Kwanza niliweka yeye katika city council ya Nairobi. Baadaye akawa mbunge kule Nairobi. Akaniambia sasa nimetoshana na council na bunge, nataka kwenda nyumbani Kisii. Nikamwambia vipi? Nikasema nataka kuwa gavana. Basi kwenda. Sasa wale wazee tulikuwa naye kule wakasema Simba hawezi. Hawezi hawa wengine. Wewe ni bado ni mtoto. Hajakomaa. Nikamwambia utaona vile Simba atararua. Simba ile wararua. Simba wararua. Yeye ni mtu mwaminifu. Tena mtu ambaye anajua kuchapa kazi. Yeye ni mtu ambaye hana mambo ya kigeugeu au mambo ya ufisadi. Nataka muunge yeye mkono na nina hakika atafanya kazi. Sawa sawa. Tuko pamoja na yeye. Sasa nimeweka yeye naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM. Sasa leo tuko kwa mambo ya elimu. Elimu ndio inafungua maisha kwa vijana, watoto. Sababu tumekuja hapa kufanya mchango. Sisi kama Azimio tulisema tukishika tamu ya utawala elimu itakuwa bure kuanzia nursery, primary, secondary hadi chuo kikuu. Sasa wale jamaa walisema wataangalia mambo ya mahasla, mambo ya mama mboga, mambo ya jua kali na kadhalika. Sasa kutoka pale kupanda elimu wameanguka. Sasa katika chuo kikuu, karo ya chuo kikuu imewekwa kuanzia mwaka huu ni shilingi 1,300. Nani ataweza? Watu wataweza? Watu wataweza? Tunasema tunataka kuona kama watoto wetu wote ambao walifuzu kuingia kwa chuo kikuu wamepewa nafasi ya kupata elimu katika chuo kikuu chetu. Hiyo ni number one. Pili, leo mimi naongea juu ya mambo ya ugatuzi. Tunataka kuona kama ugatuzi inafanya kazi. Serikali ya juu ya Nairobi ilete pesa mashinani ili magavana wetu wapate fursa ya kutoa huduma hapa chini sawa sawa. Upande ya barabara, upande ya elimu, upande ya matibabu, upande ya kujenga soko na manyumba na kadhalika.